Baby, unajua mwaka inaisha. Sasa nilikuwa nataka tutubu dhambi zote zetu za 2022. Alafu tuingie 2023, we start anew. That's a good one, tuingie 2023, tuanze makosa upya. Yes. Baby, go first. Ladies first. Okay. Unakumbuka ile 1000 yenye ilipotea kwa waleti yako? Ni mimi nilichukua. Unakumbuka ile necklace nilikununulia alafu kakosa? Ni mimi niliiba nikauza. Baby, unakumbuka ile siku yenye nilirudi home late? Kuna mwanaume alinipeleka out, lakini hatukufanya kitu. Unakumbuka ile namba nilikuwa nimesave kisiagi kwa simu yangu? Ni mimi nilikuwa msiagi. Na ujue hii simu ni babako alinunua, ni sponsor wangu. Nilivutwa kazi mwaka moja imeisha, ni mama anaipanga ile nyumba na nanga kwa. Unakumbuka Karo? Eh. Ule mwalikufa jiyo kimu? Eh. Mimi nilimpea. Precious.